Ndio mwanangu. Nini tena muda wote tulikaa huku hujasema unanikimbiza? Baba mimi na shida. Shida ya nini? Niko na shida ya. Mwanangu, umeanza. Ndio maana nimekuita binti kirungu wewe. Haya, hela ya nini tena? Baba mimi simu yangu ilidondoka chini kwa hiyo kioo kimepasuka. Nikatoa kile na kingine. Shingapi? 30,000, 40,000, 50 kwa mbele. Subiri kwanza usije ukapanda zaidi. Kwa hiyo 30,000, 40,000, 50,000. Utafika lakini nikikuacha. Wewe, ngoja nikupe ulichoanza hiyo. Nakupa hiyo 30. Hiyo nyingine unasema mimi sina. Maisha kweli hatuna pele. Tupona wakija wageni ama mgeni asingate. Kitu nilichojifunza kwenye maisha kweli. Naenda kulipa ada. Kukufuka la mataji lenginewe. Ibadano. Haya, shika hiyo 30 yako. Asante. Si tumemaliza? Ila baba. Kingine. Kama makini na mwanao. Mwanangu kafanyeje? Dada Kalma huyo. Kafanyeje Kalma tena? Karudiana na Shemlim. Yule alikuwa anamliza na kulilia yule. Yaani mateso yote alimpitisha Limu bado amemrudia? Ndio. Limu huyo aliyomtesa? Huyo ambaye kiasi analia dada anakulilia huyo. Mwanangu subiri. Umenipa taarifa nzuri sana. Taarifa ulionipa ni nzuri. Ngoja nikuongezee fomu nyingine. Asante. Sawa mama. Wewe ndio askari wangu nakuaminia. Tunakimbia madeni, maisha kweli hatuna pe. Tupona wakija wageni ama mgeni asingate. Kitu nilichojifunza kwenye maisha kweli, usiishi kwa kukariri. Kupungufuka la mataji lenginewe, ibadani upande wa pili. Nasikia siku hizi mapenzi yanamiliki ya distance. Wasafiri wanasubiri. Pia wapo wale wanopenda wapendwi. Mapenzi kitendawili. Lafu kirudi mtani, tasikia heti na TV ndani. Binadamu anajita shetani. Wanusoka jera na rofia ndani. Baba nakongea sigara kwa mtoto. Kwa kweli changamoto. Maisha kweli napasha shedi. Yule kamaliza shule ni msutu, anaokota makopo. Wewe mtoto unisikii? Wewe mtoto aina gani? Unisikii? Sio mtoto wa kwenda shule wewe. Sio mtoto wa kusoma wewe. Sio mtoto wa kulala ndani wewe. Sio kupika wewe. Sio kufanya biashara wewe. Sio kila kitu unafanya mimi. Nikusomeshe, nije kula. Wewe mtoto unielewe. Subiri sasa. Leo kazi. Yaani wewe unaongea kila siku mbwa. Yaani subiri kwa. Maana wewe ngoja. Mantame. Unielewe. Unisikii wewe mtoto? Kwa kweli changamoto. Binti, nilikuja kwenu mara kwanza. Nikakuuliza kuhusu Limu, ulinikatalia. Ulinikatalia kata. Vizuri, hongera sana. Sasa nimepata uthibitisho wote. Ila sasa hivi awamu hii sija kwa ajili ya kukuuliza. Si unanifahamu? Kilichonileta hapa kukuachia huyo Limu ambaye wewe unamwona kwako wewe ndio maana, na kukuambia kwamba kila kitu nimekijua kuhusu wako wewe na Limu, na nimekuja kukuambia kwamba kama utanisikia tena mdomo wangu unazungumza kuhusu wewe na Limu, au kama utaona miguu yangu hii inakuja hapa kwenye nyumba yenu kukuambia kuhusu Limu, haitakuja kukaa tena ikatokea, kwa sababu nilishakufuata nikakuuliza. Sio, umeshanifahamu? Sishangai, maana binadamu tumeumbwa jinsi tulivyo. Unaonaje kwanza kama ungenisalimia? Maana ungwana akikutana ni salamu kwanza. Mjomba bana, mimi nilienda kule kwa bibi mkubwa. Nimeenda tumpiga mazungumzo yetu, nimemsikiliza vipengele vyake. Nimemuelewa kwa kifupi, yani nimemuelewa. Hivyo yani mjomba. Mjomba, hapo sasa hivi naona kama umekuwa.
Au sio? Ndio. Kweli hata yeye mwenyewe alifurahi aliponiona. Japokuwa inaonekana kuna baadhi ya watu wanapeleka pale vineno fulani ili mradi mimi nionekane miayosho. Ila fresh mimi mwenyewe nimejua nijiteteeje kwa bibi Bole, si mamangu. Kanielewa fresh. Ila sasa hata hivi hapa ninapoongea na wewe hapa, yaani bibi mkubwa amekuja nyumbani pale, nyumbani. Amekuja kufanya nini? Na katika kuja kwake pale nyumbani, issue ni ile nani, ile D7. Ushaanza tena mambo yako tena D7. Sasa mjomba, wewe niambie. D7 tena wa nini? Mjomba, nimekusifia hapa sasa hivi ushakuwa D7 tena. Sasa mjomba, mimi kuja kwangu vipi leo sitaki iwe kama siku ile. Unajua siku ile unajua yaani hata sijaelewa. Ghafla tu. Unanijua? Unanijua mwenyewe. Ukiongea tena mambo kama yako yaliyopita, hatutaelewana. Basi sawa mjomba, ngoja nikwambie hivi. Mpaka namzungumzia D7 kwa sababu ndio amekuwa issue kubwa kwenye hili jambo. What's up? Maitame! Kamjiko nisikiwe. Maitame! Unisikiwe. Maitame! Maitame! Unieleze mtoto. Wewe unataka kiasi gani wewe? Wakosa kunisikia mimi? Mtame mama. Nani ongea? Niongeeje? Mtame mama. Unataka kiasi gani? Pumbavu. Yaani kuanzia leo iwe mwanzo, yaani sitaongea tena. Sitaongea tena. Nisipokuona kwenda shule hapa, iwe mwanzo na mwisho. Wakurudi usiku wewe, wakuzurura wewe. Waone vijana wenzio wote huko wanafanya kazi kwao. Mimi nihangaike, nikutafutie. Wewe mtoto kiasi gani? Nimechoka wewe. Unisikiwe mtoto. Wewe mtoto nani? Wewe mtoto nani? Kwa hiyo kwako yeye salamu ndio muona kitu cha heshima sana. Ila kutembea na umeza watu, kwa kweli kawaida tu. Naijua familia yako vizuri. Najua mpaka chumba unacholala. Kuja kwangu hapa kiheshima, mimi sio chizi. Yaani nina uwezo nikakuchukua nikakufinyanga kukutupa hapo, hamna mtu yoyote atakayeweza kuingilia. Sio serikali, wala sio familia yako, wala sio yule elimu ambaye unamtegemea. Hivi unakielewa unachokiongea wewe? Kitabu gani cha dini au sehemu gani kulipoandikwa kwamba huyu ni mume wa mtu au huyu ni mwanamume wa mtu? Ni sehemu gani? Hakuna mume wa mtu wala hakuna mwanamume wa mtu. Yaani nakwambiaje? Hutanisikia ninakuja tena hapa, hii miguu yangu ninakuja kukuambia chochote kuhusu Limo. Na kama ingekupo mtu mwingine naamua kufanya kitu kibaya, yani wewe haunishindi. Haunishindi hata kidogo. Hebu kwanza usinipotezee muda. Hicho unachokiongea kama ungekizingatia vizuri, na hii saizi ungekuwa kwenye ndoa yako. Kwa heri. Kwenda kwa sadalili kushesha, pineo amekukwamisha. Mtoto kutembea na mkubwa sishangae. Kama mtu kibora chanena, ulezi penzi kama jimu mkatae. Kichwa ndimu tunaishi naye. Ulogali na ndimasha kweli. Wanajikilimu wa kweli. Skani tuatuliza na leli. Tunajazana kama fishi feli. Lafu kirudi mtani, tasikia heti na TV ndani. Binadamu anajita shetani. Wako walotoka jera na rofia ndani. Bata na konga sigara kwa mtoto. Kwa kweli changamoto. Nakosha sheni. Ile kamaliza shule ni msutu. Mama amekuja, issue ni huyo D7 nayekwambia kwamba unajua kwamba kuna kipindi fulani nilikwambiaga mambo yetu mimi na D. Sasa kilichotokea pale inasemekana D7 sasa hivi ana ujauzito. Wanani tena? Ndio hicho kipengele kwamba inaonekana kwamba ujauzito wa yule ni wangu mimi. Kwani hujawahi kutembea nayo? Sasa hivyo vitu mjomba. So issue iko hivi. D7 yule yani serenge nyingi. Yaani kwenye vigoma yeye, kwenye vigodoro yeye. Muda wote unamkuta yuko na wau. Nani juu kwa juu tu, kichwa mimi siwezi kukubali kusema yule mimba mimi naweza kaina nihusu mimi. Shanielewa mjomba? Lakini si ulitembea naye? Sawa. Wewe unaonaje kwa nini mkienda kupima DNA?
ili upate uhakika. Sasa hicho mama ndo anachokizungumzia kwamba yani yeye anachokitaka yeye. Mimi mwanzoni nilimbishia kwamba alikuwa anataka twende kwa wazazi wa D7. Nikamwambia mama bwana, swala hilo haliwezekani. Lakini bi mkubwa wangu mimi alipokuwa ananongwa mwisho siku kaniambia kwamba wewe kama hutaki kwenda kule, mimi siondoki hapa mpaka unanipa jibu. Sikia nikwambie mjomba. Yaani kama unaona hauna uhakika na hiyo huo ujauzito, mimi ningekushauri ungeenda kupima DNA. Wewe ni mtu mzima sasa hivi. Aidha uende kule kwa wazazi wake au kapime DNA. Lakini kwa ushauri wangu mimi hiyo swala nakuachia wewe. Aidha uende au kapime DNA. Siwezi ngakufusa sehemu moja uende huko au uende huko. Wewe utachagua mwenyewe. Lakini mimi kwa ushauri wangu bora mngeenda kupima DNA. Au sio mjomba? Ndio. Hapo ndo napokukubali wewe mjomba. Mbona unalia? Na mimi nipo hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe juu ya hili swala. Na mimi naamini kwamba Mungu atafanya njia tu. Mungu anaweza kufanya njia. Hebu acha kumkufuru Mungu Kim. Kwa kuniharibia maisha yangu. Kwa kunifanyia hicho ulichokifanya. Au kwa mimi kugombana na mama yangu. Hapana. Simaanishi hivyo. Unajua mimi ni binadamu. Na wewe pia ni binadamu. Na asili ya binadamu hajakamilika. Nafahamu nimekosea. Lakini kwa yote yalotokea haipaswi wewe kulia kiasi hicho. Ili jambo lilotokea isingetokea leo. Hata kesho pia lingetokea. Hivi unachukulia ni simple sana. Unajua mamangu kangaika mangapi na mimi. Unajua kanilea vipi. Odi. Odi. Karibu. Asante. Karibu. Asante mdogo wangu, mzima? Mimi mzima. Shikamoo dada. Marhaba, unaendeleaje? Niko poa. Mbona kama una usingizi mdogo wangu? Tami ndo nilivyo hivi. Hivyo? Ndio, nipo kama mchina sio mchina mkolea. Anyway, mimi nimekuja hapa na shida na Kalma. Dada Kalma? Una kadi? Kadi? Ndio, kadi. Kivipi? Na kadi yenyewe ni baba. Yaani kadi ni baba. Kivipi? Yaani ukitaka umpate dada Kalma ongee naye, mpaka ongee na baba. Na wapataje? Dada Kalma na baba wametoka. Gharama zote zanichukua na kunisomesha shule. Nilikwambia mimi haya mahusiano basi, ila ulifosi na kutumia wanaume wako na ukataka unachokitaka. Nikakwambia basi tutumie kinga, pia ulikataa. Unaona madhara yake sasa. Si ndio unachokitaka, si ndivyo? Umefurahi? Najua nakukwaza. Najua utamani hata kuniona kwenye maisha yako. Lakini kilichonileta hapa mbele yako ni suluhisho tu ya hili jambo. Hatuwezi kusuluhisha hili. Na kuahidi wewe ndio utabeba yote haya, maana mzigo ni wako wako, na hilo unalifahamu fika. Anakwambiaje, hili jambo lawama utabeba wewe, mizigo yako yote ni yako wewe. Na hichi kiumbe kilicho tumboni mwangu kama kijaenda chini ya mchanga
basi mimi nitaenda chini ya mchanga. Kwa heri. Wewe mchezo kisu. Twende kisu. Twende una ramba. Kadi moja. Mimi sililia kadi kwani? Mimi nililia kadi ujue. Kisu mchezo kisu hapa. Si mchezo mchezo kisu. Hiyo hapo. Nimegemua. Tunahesabiana hapo. Wekeni kata zenu hapa tuone. Moja. Moja ndio mpango. Twende mama, kata zako. Weka hapa tuzione, unaficha nini? Kuna vitu vingine vya kuficha, vingine vifichiki kama pembe la ng'ombe tu. Sawa? Pembe la ng'ombe lako kule ukibadilisha kofia hivi linatoka hivi. Basi siapusi amalize maneno. Mtoto kalilia wembe, alafu nywele hana. Sasa hapo kinawachekishia nini? Hii ngapi? Hii inaitwaje? Joka. Utaliona joka libwelele. Mtoto kayataka. Hii hapa? Kisu. Namba ngapi? Namba 7. Cristiano Ronaldo. Inakuwa 50 ngapi hapo? 57. Kichukua na hii hapa 3 kiweka 60 au sio? Na hii hapo kichukua 20 kiweka 80. Ngoja kwanza sema ustaarabu kuosha vyombo. Alafu vitu vingine vitaendelea. Mama zamu yako. Haya mama, inuka. Niende wapi sasa? Inuka ucheze. Tushakubaliana mtu akifungwa ni lazima acheze. Sawa? Simama ucheze muziki. Mume wangu umekucheza sijui. Utajua. Wewe simama bwana. Lakini mume wangu ananiambia. Nakuonea wapi? Wanarudi muda gani? Kwenye muda hapo mimi hata sijui. Ina maana wanaweza kaondoka nyumbani wasikuambie kwamba wanaenda wapi au wanarudi muda gani? Ndio, wenyewe kuniaga wameenda tu. Okay. Mimi naweza nikamsubiria. Kumsubiria fursa. Ila sasa akikaa wiki 3, wiki 4, wiki 5 na kuendelea ni wewe tu. Yaani watu wanaondoka nyumbani hawaja kuaga siku 3, siku 4 mpaka wiki, na bado taarifa hajakupa. Ndio ni maamuzi yao wenyewe. Kama unaweza karibu ukae umsubirie. Ila sasa ukifika usiku hatuna neti. Neti ipo moja kwa ajili yangu. Tuna mto huo, tuna mto mmoja. Ikifika asubuhi chai na sukari. Kama unaweza karibu. Ndo. Sasa mbona unaondoka hivyo bila kuniaga sasa? Mimi nilishamaliza hivyo. Haya, basi mimi naondoka kama ndio hivyo vitu vyenyewe mna masharti kama nini? Haya, kwa heri. Maisha kweli, maisha kweli. Maisha kweli, maisha kweli, maisha kweli. Maisha kweli. Mama. Mama, sasa hizi. Salama. Hizo maneno yasiyo na ukweli ndani yake au? Maneno gani? Mama, nimepigiwa simu wangu. Nimeambiwa mnakimbizana na visu, sijui mapanga, mtoto unampiga, yani hata sielewi. Kichotokea kitu gani kikubwa mno? Hamna kitu chochote, na huyo alokuambia ungemuuliza vizuri. Ina maana umefikia nje tu, ndani hapo uingie. Umefikia nje, ndani uingie. Baba, mama mimi nimevurugwa. Yani nilipopigiwa simu tu huko nikaona hata sielewi. Wewe tu ninyanyuke nifuate huko. Na hamna alomshikia kisu Wini. Wini asikii. Wini sio kufanya kazi ndani. Wini sio kufanya shughuli yoyote ndani. Wini mtu wa kulala nje. Kwa hiyo ulichokisikia hicho wewe umeona wewe la Kwa hiyo na Wini lenu lio hili moja, si ndio? Tushakubaliana anayefungwa anacheza nini? Anacheza muziki. Simama ucheze. Siwezi kucheza mimi. Utaweza. Jamani. Simama. Lakini basi mke anapenda kudeka huyu naye. Hapo tunakupenda. Ila siku nyingine utacheza. Sichezi. Upo wewe.
Nichezeni. Nikuchangie au utachanga mwenyewe? Nichangie. Ngoja mume wangu, ngoja. Kuna kitu nimekumbuka hapa. Achana na karata hizi. Nimekumbuka. Unakumbuka ile swala tuliongea kuhusu kwenda kwa rafiki yangu? Ndio huyo. Mume wangu, punguza kielele, nimekutambulisha. Hata mwenyewe nashangaa. Sikia. Mimi kule sijaenda. Huyu ni rafiki yangu mimi. Tunaifanya naye kazi si mmoja. Sasa mume wangu, mimi nilikuwa naona kama ili swala tujadiliane naye yeye kabla sijaenda kule kwa yule mke mwenzangu na rafiki yangu yeye mwingine. Si unajua? Sema mke mwenzio mtarajiwa. Mke mwenzio mtarajiwa. Unajua mke wangu, ile jambo liko very serious kabisa. Kumshirikisha yule rafiki yako kwenye ile jambo ni sana kuchukua mzigo wa mbuzi kumtusha kuku. Sawa? Hawezi kulizungumzia hilo jambo. Utampa majukumu ambayo sio stahiki yake. Kwani kwake mshindikana nini? Akijishindikana kitu mume wangu, bado sijaenda, lakini niliwaza tu. Iliwaza sio sahihi. Sawa, nitafanya kama tulivyokubaliana. Changisha karata tuendelee na mchezo. Ni bora ufanye hivyo. Samani. Mama, Winnie ni mtoto. Yaani maneno hayo unaniambia mimi ndio nilisababisha mpaka mtoto umpige. Kwa hiyo Winnie ni mtoto. Winnie ana utoto kiasi gani yule? Ambao sikusema zinaingia na kutoka. Winnie mpaka anafikia kulala nje utasema huyo mtoto? Winnie sio mtu wa kulala ndani. Wewe hicho chote hujakiona. Wewe ulichokuja tu kuja kunibwatukia hapa, si ndio? Mama, hilo haijalishi. Wewe ni mtoto wako, ibidi ukae ndani umwambie. Alafu unavyoniambia mimi ambayo yani sababu ya kumpiga Winnie na visu, suluhisho sijaona sababu ya msingi hapa. Wewe anachokifanya Winnie, wewe umeona umekufurahikia. Maana usingekuwa unafurahikia usingekuja kunibwatukia mimi. Sasa nasemaje wewe unaona Winnie mimi simpendi? Tunakimbia madeni, maisha kweli hatuna pe. Tupona wakija wageni, ama mgeni asing'ate. Kitu nilichojifunza kwenye maisha kweli, usiishi kwa kukariri. Upungufuka la matajiri wenginewe, ibadani upande wa pili. Nasikia siku hizi mapenzi yanamiliki ya distance, wasafiri wanasubiri. Pia wapo wale wanopenda wapendwi, mapenzi kitendawili. Lafu kirudi mtani, tasikia heti na TV ndani. Binadamu anajita shetani, wanusoka jera na rofia ndani. Baba nakongea sigara kwa mtoto, kwa kweli changamoto. Maisha kweli nakosha sheli. Yule kamaliza shule ni msutu, anaokota makopo. Yote heri, maisha kweli. Maisha kweli. Nuna mwanzo, nilipoteleza. Najiongeza, najiongeza. Maisha kweli. Nuna mwanzo, nilipoweza. Najiongeza, najipongeza. Maisha kweli, maisha kweli. Maisha kweli, maisha kweli, maisha kweli. Maisha kweli, maisha kweli. Maisha kweli, maisha kweli, maisha kweli.
Kuna watu wanaiba ili wapate pesa, na wazazi wanawapa pressure. Manunuzi makubwa kwenda kwa sadalili kushesha, pinde wamekukwamisha. Mtoto kutembea na mkubwa sishangae, kama mtoki bora chane na ulezi penzi kama jimu mkatae. Kichwa ndimu tunaishi naye, ulogali na ndimasha kweli, wanajikilimu wa ukweli. Skani tuliza na leli, tunajazana kama fishi feli. Lafu kirudi mtani, tasikia heti na TV ndani. Binadamu anajita shetani, wako walotoka jera na rofia ndani. Tata na konga sigara kwa mtoto, kwa kweli changamoto. Maisha kweli na kosha sheni, ile kamaliza shule ni msutu, anaokota makopo. Yote heri, maisha kweli, maisha kweli. Nono mwanzo, nilipoteleza, najiongeza, najiongeza. Maisha kweli, nono mwanzo, nilipoweza, najipongeza, najipongeza. Maisha kweli, maisha kweli, oh yeah. Maisha kweli, maisha kweli, maisha kweli, maisha kweli, maisha kweli, maisha kweli, maisha kweli.